todie. Mayai zangu, kuku na samosa for the week. Nasema ni na kama una buy from this branch utapata tomato, onion and dania for free. Imagine. Mm-hmm. So kama mimi na get, I'm going to get kienyeji chicken and I'm also going to get their samosa. They come in pairs. Ziko mbili 150 bob. So this is ni kienyeji chicken samosa. Sijui kama naelewa kienyeji chicken samosa. So zinakuwa very yummy. Actually ukishakula mbili you're good to go. For the day. Yeah, for the day. So I'm getting our breakfast for tomorrow na kesho kutwa. And now because we are closer, si kama venye tulikuwa tunabaki kukutana tuna stop. But usijali mali uko bedha, you can order and they deliver. You can order even 5 weka kwa fridge. But for now sisi hatuna haja ya kuoda mingi kwa sababu we just come and pick because it's just along the way for us. So kuje kwenyu. Eh? Yeah? Wakuje kwenyu. Aombe jali ya kuje kwenyu, si ndio? Umeikata kata? Not yet. Oh.